Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu yangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika nasaha zetu za leo, nikukumbushe ndugu yangu katika imani, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na katika nasaha yetu ya leo tuungane na yale matukio ambayo yaliyotokea katika wenzetu waliotangulia. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipatapo kutueleza, walikuwa watu wawili ambao waliokuwa wanapendana sana. Watu hao wakawa ni marafiki, lakini mmoja akawa yeye ni mtu mwema na mmoja alikuwa yeye hakuwa ni mtu mwema. Mtu mwema huyu akawa mara zote amuonapo mwenzake anakosea, kama bida'watihi, usimama na kumwamrisha mema, na pale ambapo anapokosea basi usimama na kumkemea mabaya anayoyafanya. Na ndivyo Uislamu, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina an-nas. Hakuna mazungumzo yatakayokuwa mema isipokuwa yale mazungumzo yatakayojikita katika maeneo matatu: ima huyo mtu anayeongea anaamrisha yaliyo mema, ama yule aongeaye ni yule ambaye anaamrisha watu watoe sadaka, au yule aongeaye ni yule ambaye anafanya jukumu la kuwapatanisha walioweza kutofautiana. Maeneo haya matatu ndiyo maneno ya mtu yanakuwa yapo salama. Mtume anatueleza mabwana hao walivyokuwa wawili, mmoja alikuwa ni mwema na mmoja hakuwa ni mtu sawa. Mtu mwema mara zote umkemea mwenzake pale ambapo amuona mwenzake anakosea, anamwambia unachofanya sivyo alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja akamkemea jambo, alafu kwa kesho yake akaliona anakariri lile ambalo jana amemwona nalo. Akamwambia, wewe mboni jana nimekukemea, leo mboni warejea hili? Huyu anayenasihiwa akasema, abu'ithta alayya raqiban, wewe umeletwa duniani ili uje kunifuatilia mimi? Hayo maisha haya yote uliona nayo kwamba wewe umetumwa, kazi ulionayo umepewa mimi kunikagua nini nafanya. Huyu aliyokuwa anatoa nasaha kwa mwenzake akapitiwa na uwanadamu, akaropokwa neno ambalo lilimgharimu katika maisha yake. Akamwambia, la yudkhiluka Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu kamwe hatokuingiza peponi kwa lugha hii uliyoitamka. Mimi nilidhania ya kwamba utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unanambia ya kwamba kwani wewe umetumwa ili uje kunikagua mimi. Kwa tafsiri hii Mwenyezi Mungu kamwe hatakusamehe makosa yako. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi akasema, waman mutaalli alayya, ni nani anayeapa dhidi yangu, anni la aghfiru fulan, eti mimi simsamehi fulani. Kwa lipi? Fa inni kad ghafartu lahu, mimi nimemsamehe huyu. Wa ahabattu amala, na huyu aliyokuwa akilingania anaambiwa matendo yake yote yameporomoka. Ndugu yangu katika imani, chunga marafiki ulionao ni marafiki wa aina gani. Inawezekana ukawa na rafiki mara zote akukokota mkatazame mipira. Inawezekana ukawa na rafiki mara zote anakukokota katika maeneo yasiyo sawa. Tazama rafiki ambaye atakukokota katika jema, ili pale ambapo unapokosea akurekebishe na akuvute. Uislamu unatukumbusha hata wale vijana waliokuwa pangoni walivyotajwa na Qur'ani, wakaambiwa wa kalbuhum, akatajwa mbwa. Mbwa leo ambaye hana thamani, lakini Qur'ani imemtaja. Kwa nini? Kwa kuwa aliambatana na watu wema. Chunga rafiki ulionayo. Ni rafiki gani ambaye anakukokota katika kheri? Usije ukawa na rafiki siku ya kiyama pindipo pale walalama, ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, fulani ndiyo amenisababishia nimefika hapa. Alafu naambiwa, la takhtasimu ladayya, msigombane leo. Leo sio muda wa mijadala na malumbano. Alqiya fi jahannama kulla kafarin anid. Natumai ndugu yangu mpendwa, utatazama rafiki ulionayo ni nani, utatazama jirani ulionaye ni nani. Usije ukavutwa na upepo ulionao kwa jirani yako au rafiki yako ukapeleka katika engo ambayo si salama katika maisha yako.